Na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo maandamano bado yanazidi kushuhudiwa huko Tanzania licha ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana kutangazwa kama mshindi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Tanzania. Vijana Gen Z wagoma kabisa kumtambua Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Tanzania, kwani wanaamini kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hakuweza kuwa na mpinzani mkuu katika kinyang'anyiro cha urais. Hivyo basi uchaguzi haukuweza kuwa wa huru na haki, ndipo ambapo maandamano yao wanazidi kuandamana hadi kipindi na wakati ambapo uchaguzi mpya utaweza kuratibiwa kufanyika na hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupinzana na wapinzani wakuu ambao wameweza kuzuiwa kushiriki katika uchaguzi uliokuwa umeweza kuratibiwa kikatiba kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde kwa moja kwa kulike video zetu. Pia ni vema iwapo utaweza kushare video hii ile YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, vijana Gen Z katika Jamhuri ya Tanzania wameweza kugoma kuondoka barabarani kwa maandamano yao leo hii, ikiingia ni siku ya 5 kutokana na kile wanachozidi kujaribu kukishinikiza katika viongozi wakuu wa CCM na hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujumla, ambaye anayezidi kuamini kwamba ataweza kuingia Ikulu na kuongoza serikali ya awamu ya 7. Yeye pamoja na baadhi ya viongozi anaoamini waliweza kuteuliwa na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, moja ya sababu ambazo zinazidi kuchangia vijana Gen Z hivi sasa kuendelea kuandamana ni ya kwamba wangependa uchaguzi mpya uweze kufanyika ili waweze kuamini kweli Watanzania waliweza kumpigia kura Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila iwapo uchaguzi mpya hautaweza kufanyika, watakuwa wakiamini ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kinyang'anyiro cha urais kulingana na katiba ya Jamhuri ya Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 hakuwa na mgombea yoyote yule wa urais, bali aliweza kujiteua yeye, hatua ambayo Gen Z wameweza kuapa kuondoka barabarani, hasa kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuanza upya kuongoza serikali ya awamu 7. Vilevile vijana Gen Z hivi sasa wanazidi kuomba wote waliokuwa wameweza kukamatwa kutokana na wao kukosoa na kupinga serikali ya awamu 6 iliyokuwa ikiongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan waweze kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, hapa hivi vijana Gen Z wanazidi kushinikiza kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na kushikililiwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu. Viongozi hawa waweze kuachiwa huru sawia na kiongozi aliyekuwa aweze kuwania kiti cha urais anayezidi kushikililiwa hivi sasa. Mtazamaji wangu, Luhaga Mpina pia vijana Gen Z hawajaweza kumsahau, wanazidi kupendekeza uongozi mzima wa serikali ya awamu 6 waweze kuachia viongozi hawa. Na mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba kutokana na hali tete inayozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania, kuna njama ambayo imeweza kupangwa ya kwamba kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuingia madarakani, kipindi na wakati ambapo ataweza kutoa oda ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru, kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru, ataweza kuwa mpinzani rasmi wa kupinga kile ambacho serikali ya awamu ya 7 itakuwa ikifanya, jambo ambalo vijana Gen Z hawajaweza kulifurahishwa kwa kiongozi Mheshimiwa Tundu Lissu kutoshirikishwa katika uchaguzi mkuu, na mbona aweze kupewa nafasi ya kiongozi kuwa mpinzani. Wengi walikuwa wakitaka Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kufanikisha azma yake ya kuhudumu kama rais, aweze kuingia Ikulu kama rais wa 7 aliyechaguliwa na Watanzania, pia aweze kuongoza serikali ya awamu 7 kutokana na yale yote aliyokuwa ameweza kufahamisha vijana Gen Z ama uhamasishaji aliyokuwa akiufanya
kwa vijana Gen Z na hata Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana ni jinsi gani ambavyo angependa serikali yake iweze kuwa kipindi na wakati ambapo wapiga kura wataweza kwenda kupiga kura, ni vema waweze kumchagua. Na kwa kweli mtazamaji wangu, manifesto yake Mheshimiwa Tundu Lissu yaliweza kuwa ya kufurahisha na kupendeza, na ndipo ambapo vijana wengi Gen Z waliweza kuamini kwamba Jamhuri ya Tanzania ingekuwa ipo salama katika mikono yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Sote tunafahamu kwamba vijana Gen Z waliweza kuahidiwa nafasi za juu katika serikali ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kushuhudiwa katika chama cha CCM. Viongozi wengi wa CCM walioweza kuhudumu kwa muda hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania bado hawajaweza kustaafu na bado wapo katika nafasi za ngazi za juu, hatua ambayo vijana Gen Z wengi hawazidi kuifurahia, kupendekeza na kudai kwamba ingekuwa vyema hivi sasa ingekuwa wakati wao kwa wao kuhusishwa hata katika baadhi ya nafasi ambazo waweze kujihusisha kisiasa, ndipo ambapo waweze kushirikiana kwa ajili ya kuendeleza Jamhuri ya Tanzania kusonga mbele na hata kuimarika kiuchumi. Vyema kabisa kuweka ajira kwa vijana hawa Gen Z, jambo ambalo ni tofauti kabisa katika serikali ya awamu ya 6 ambayo hivi sasa inatarajiwa kuongoza Jamhuri ya Tanzania kama serikali ya awamu ya 7, kipindi na wakati ambapo waliweza kutoa manifesto yao na kuonekana ahadi zile zile walizoweza kuziahidi hapo awali hawajaweza kuzifanikisha. Vijana Gen Z hawakuwa tayari kuwapa nafasi, kwani wanaamini kwamba muda ulioweza kuwapa viongozi hawa katika miaka 5 iliyoweza kupita baada ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuchukua usukani kutoka kwake John Pombe Magufuli ambaye aliweza kuaga dunia, na kutoa ahadi mpya, hasa ajira kwa vijana, pia kukamilisha baadhi ya miradi ya kiserikali sawia na kile ambacho aliweza kuzungumzia na kushinikiza uhuru wa vyama vya kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania, uhuru wa vyombo vya habari, jambo ambalo halijaweza kutokea, pia kupunguza gharama kubwa ya maisha katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo vijana Gen Z hawajaweza kufurahia, kwani nyingi na baadhi ya ahadi hizo hazijaweza kufanikishwa, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia hali tete ya maandamano hivi sasa. Leo hii ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2025, bado maandamano mazito yanazidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi kwa kile ama kwa yale ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuyapitia, ijapokuwa ameweza kutangazwa kama mshindi katika uchaguzi ulioweza kupita? Je, ataweza kuandaa uchaguzi mpya ama atazidi kukabidhiana na vijana hawa Gen Z ambao wameweza kugoma kuondoka barabarani kuendeleza maandamano yao bila uoga wote ule, wakiendelea kudai kuachiwa huru kwa viongozi wote walioweza kutekwa, wananchi wote wale walioweza kutekwa waweze kujumuika na wapendwa wao? Je, ni kipi ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kukifanya ili vijana Gen Z waweze kutuliza hasira zao ama maandamano wanayozidi kuyafanya hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania, ama ataweza kujiuzulu jinsi ambavyo wengi wa vijana wa Gen Z wanazidi kupendekeza na kuomba katika mitandao ya kijamii? Ndipo ambapo jeshi liweze kuchukua usukani kwa kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa muda, na ndipo ambapo kiongozi sahihi aweze kuchaguliwa ama uchaguzi mpya uweze kuandaliwa, na ndipo ambapo kuweze kuwepo na uhuru wa vyombo vya habari, uhuru kwa vyama vyote vya kisiasa kushiriki uchaguzi, tofauti kabisa na kile ambacho tuliweza kushuhudia katika uchaguzi ulioratibiwa kikatiba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.